huu uchaguzi wa marejeo uliofanyika tarehe 26 umegharimu taifa la Kenya karibu bilioni 14, pesa ambapo kwamba zingesaidia katika maendeleo ya taifa letu. Kura ishafanyika, na tukumbuke tena ya kwamba hasara iliyopatikana kipindi hiki cha siku 60 tukingojea kufanya uchaguzi ni karibu bilioni 700 tumepoteza kwa sababu ya hofu na kampeni za vitisho vilivyokuwa vikiendelea katika taifa letu la Kenya. Wakati umefika tusahau yote yaliyopita. Kampeni zimekwisha. Ni wakati wa Kenya wasahau mambo ya kugombana kwa sababu ya vyama. Huu ni wakati tukae pamoja, tushirikiane, tuweze kujenga taifa letu la Kenya, tuweze kufanya shughuli zetu za kawaida kwa sababu Kenya inatuhitaji sisi wananchi ambao kwamba tuwenye kuweka amani. Kuharibika kwa biashara na kushindwa kusafiri kutoka sehemu nyingine hadi sehemu nyingine, sisi viongozi wa dini jambo hilo tunalipinga kabisa. Tunataka Wakenya waheshimu ama tuheshimu katiba ya nchi yetu, tufuate kanuni za nchi, mabunge yetu ya Senate na bunge la kitaifa iwe ndio sehemu viongozi wa kisiasa wakiwa na mahitaji ya jambo lao wakae chini huko ndani katika haya majumba mawili, washauriane waweze kupitisha yale mambo ambayo kwamba wako yamo ndani ya roho yao.